بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kumaliza majlisi ya 4, leo biidhnillah alkarim tutaingia katika majlisi ya 5 katika kubainisha dalalat na buhtan ambazo wamekuja nazo ahlul fitan wal udwan. Katika nukta ya 13 tunaendelea kubainisha maneno ya Bwana Soloka. Katika nukta hii Bwana Soloka ameleta lawazi kwa yale yaliyokuwemo ndani ya wathiqa. Akasema Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah, katika wathiqa kuna kipengele kinasema adui yetu ni mmoja. Kwa hiyo akasema kama Shia adui yao ni masahaba, basi adui yetu ni mmoja. Kisha akasema a'udhu billahi min hadha al-kalam, kwamba najikinga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maneno haya ya Muhammad al-Imam. Kwa hiyo hapa amejaribu kuleta lawazi, na hapa ndio tunagundua ujinga wa Hassan Soloka, na tunafahamu pia kwamba huyu bwana hana taasili ya ilmu. Hapa tunagundua ujinga wake na kufahamu kwamba hana taasili ya ilmu, kwa sababu yule ambaye amefanya jambo dharuratan, haifai kumwekea hizi lawazi, bali Allah subhanahu wa ta'ala hamhesabii madhambi yule ambaye ametamka neno akawa vile alivyotamka sivyo anavyokusudia katika moyo wake, isipokuwa tu pengine kuna jambo ambalo limemsukuma kufanya hivyo, kama vile ikrah, au akatamka kwa khata, au akawa na ta'wil sa'ikh, au akawa ni mtu ambaye jahil. Katika hali kama hiyo, basi haifai kumwekea lawazimu mtu kama huyo. Wadhālika كما جاء عند الإمام مسلم من حديث أنس رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال. na mfano hayo ni yale ambayo yamekuja mbele ya Imam Muslim katika sahihi yake kwa hadithi ambayo ameisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema lillahi ashaddu farhan bitawbati 'abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye furaha kubwa kwa tauba ya mja wake hina yatubu ilayhi, pale mja anapotubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala
min ahadikum, kuliko ile furaha aliyokuwa nayo kwa mmoja wenu, kana ala rahilatihi bi ardi falatin, alikuwa juu ya mnyama wake kwenye ardhi ya jangwa. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fanfalatat minhu, yule mnyama akamkimbia, wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, na juu ya mnyama wake kuna chakula chake na kinywaji chake. Fa'ayyasa minha, akakata tamaa kutokana na kumpata mnyama wake. Faata shajaratan, akaenda kwenye mti. Fattaja'a fi dhillaha, na akalala ubavu katika kivuli chake. Kadi ayyasa min rahilatihi, akiwa amekata tamaa kutokana na kumpata yule mnyama wake. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fabainahu wa kadhalik idh huwa biha qa'imatan indah, pindi yupo katika maeneo yupo katika hali hiyo, tahamaki yule mnyama yuko mbele yake. Fa akhadha bi khitamiha, akamshika yule mnyama kwa shemere yake. Khitam ni ile kamba ya shemere ambayo inapitishwa katika pua ya mnyama. Thumma qala min shiddati alfarh, kisha yule bwana akasema kutokana na wingi wa furaha yake, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, akhta'a min shiddati alfarh, akhta'a min shiddati alfarh, huyu bwana amekosea kutokana na ukubwa wa furaha aliyokuwa nayo. Sasa furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayemfurahia mja wake pale anapotubia, kuliko ile furaha ya yule mtu ambaye aliyepotelewa na mnyama wake katika jangwa, akawa na chakula chake, kinywaji chake, mpaka akakata tamaa, lakini tahamaki yule mnyama akawaja mbele yake. Kwa ile furaha yake ni zaidi ya furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala anapomfurahia mja wake pale anapotubia kwake yeye. Kwa hiyo kauluhu alayhi salatu wassalam, kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. ظاهر هذه العبارة كفر, ظاهر ya ibara hii ni kufru, kwa maana huyu bwana ametamka maneno ya kufru. Huyu bwana ametamka maneno ya kufru, kwa maana tukichukua lawazim kwamba huyu bwana tayari amesha kufuru kwa maneno haya. Kwa dhahiru hadhihi al-ibara kufrun, lakin al-ibratu bima waqqara fi al-qalbi wama aradahu fi nafsihi la min dhahir kalamihi, lakini kinachozingatiwa ni kile ambacho kimekita katika moyo wake na yale ambayo ameyakusudia ndani ya nafsi yake, la min dhahir kalamihi, na sio dhahiri ya maneno yake. Kwa maana tukichukua dhahiri ya maneno yake, huyu bwana tutamhukumu kafiri, lakini tukichukua yale ambayo amekusudia ndani ya moyo wake na ndani ya nafsi yake, hatuwezi kumhukumu kafiri, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema akhta'a min shiddati alfarh, huyu bwana amekosea kutokana na ukubwa wa furaha yake. وهذا الحديث يشير إلى أن الله سبحانه وتعالى لا يحاسب العبد على الألفاظ والأقوال التي تصدر منه دون قصد. na hadithi hii inaashiria kwamba
Allah subhanahu wa ta'ala hamuhesabii dhambi mja juu ya matamko na maneno ambayo yamepatikana kwake yeye mja pasi na kukusudia. والرجل قال من شدة الفرح كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. na mtu huyu ameyasema haya kutokana na ukubwa wa furaha yake kama alivyosema mtume alayhi salatu wassalam kwamba akhta min shiddati alfarah. Sasa kuleta hizi lawazim kwa mtu ambaye amesema neno daruratan hadha dalilun ala dhalalihi wa idlalih. Hii ni dalili kwa bwana Soloka kwamba ni mtu ambaye ana idlal. kadhalika kisha akaendelea bwana Soloka kusema kwamba kisha mkataba unasema tuishi kwa usalama sote na kuwa na uhuru wa fikra na rai na kutoingiliana kwa fujo na mfano wake. Anasema tofauti iliyokuwepo baina yetu sisi na nyinyi, yani mkataba anasema tofauti iliyokuwepo baina yetu sisi na nyinyi, yani baina yetu sisi ahlus sunna na nyinyi mashia ni katika fikhi tu, sio katika masaili ya itikadi. Anasema hii ndiyo itikadi ya ahlus sunna. Anauliza bwana Soloka, hii ndiyo itikadi ya ahlus sunna? Halafu wanasema eti hawajui kwamba mkataba una nini. Yani bwana Soloka kwa jahili aliyokuwa nayo alivyoambiwa kwani ndani ya mkataba kuna nini, kwa jahili aliyokuwa nayo alifahamu kwamba watu hawajui ni nini ambacho kimo ndani ya mkataba. Yani swali lile alilouliza Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah lilikuwa ni kuhoji, sio kwamba alikuwa hajui kwamba nini kuna ndani, yani mkataba ndani yake una nini, lakini ilikuwa lengo ni kuhoji kwamba mkataba una nini kwa yale aliyotia saini Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam daruratan, na sio kwamba watu kwa hawajui kilichomo ndani ya mkataba. Ayuha as-sa'fuq al-ahmaq. Kisha bwana Soloka kaendelea kusema kwamba sisi tunasema mkataba huu umevunja misingi ya alwala walbara, na mkataba huu una shari. Yani maajabu ya bwana Hassan Soloka kwamba yeye ndio kwanza anagundua hivi sasa kuwa mkataba una shari, wakati maulama wameshasema zamani kwamba mkataba huu una shari. Yani kuwa mkataba kuwa na shari ni mahallu ittifaq, ni jambo ambalo wanawafikiana ahlus sunna wote. Lakini kutokana na kwamba huyu bwana anataka kuleta sura fulani ile ya taghayyurul haqa'iq, kwa maana kugeuza ule uhakika wa mambo, lakini ahlus sunna wote kwamba shari ya mkataba ni mahallu ittifaq, ni jambo ambalo linawafikiwa na watu wote. Hata Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala yeye mwenyewe pia amesema hivyo kwamba annaha sharrun, kwamba huwa thika ni shari, kwamba katika wathika kuna shari. Kwa hiyo hakuna sunni mwenye shaka na makosa yaliyokuwemo ndani ya wathika. Kisha maulama kumpa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam, haina maana kwamba wanakubali yaliyokuwemo ndani ya wathika,
haina maana kuwa wanakubali yale ambayo yako ndani ya wathiqa. Kwa fafarriq baina al-umur, unatakiwa ufarikishe baina ya mambo, ewe mjinga, wala usijitie pambani katika hilo. Kwa maana maulama wanapompa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuhusiana na wathiqa, sio kwamba wanakubali yale ambayo yaliyokuwemo ndani ya wathiqa, na hili tushawaambia mara nyingi, lakini ni watu ambao vichwa vyao vigumu. Yani kuna watu vichwa vyao vinakuwa kama vile kifutundu, kwa maana ukitia maji huwezi wewe kuyakusanya mle, yanapenya upande wa pili. Kwa ndio watu ambao wenye vichwa kama hivi, Allahu musta'an. Kisha akaendelea kusema Bwana Hassan Soloka kwamba cha ajabu, wanasema Muhammad al-Imam ni muttar, ana dharura ya kutia saini mkataba. Haya maneno ya Bwana Soloka ukiangalia kiundani utagundua ndani yake kuna su'ul adab ma'al ulama, kuna su'ul adab ma'al ulama, kuna utovu wa adabu wa kuwafanyia maulama. Eti Soloka anawashangaa wanawachuoni waliosema kuwa Muhammad al-Imam ni muttar. Kwa hiyo hapa Hassan Soloka anamshangaa Sheikh Saleh Sheikh Saleh al-Suhaimi, kadhalika anamshangaa Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri, kadhalika pia anamshangaa Sheikh Fawzani ibn Abdullah al-Fawzani, na pia anamshangaa Sheikh Wasiullah Abbas, bali anawashangaa ulama al-Yaman qatibatan. Kwa wote anawashangaa, maana wao ndio waliosema kwamba Muhammad al-Imam huwa ni muttar. Sasa unaona su'ul adab ma'al ulama aliyokuwa nayo Bwana Hassan Soloka, wa kuwashangaa eti anawashangaa maulama ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Na sisi tulimwambia Soloka kwamba maulama wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam, lakini Soloka anasema Muhammad al-Imam hana udhuru. Kwa hiyo hapa kwanza tunataka tutoe nini maana ya taarifu ya neno udhur au ma'dhara, kisha tuje kwenye kadhia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Tutafahamu kwamba ni nani mkweli kati ya maulama na Hassan Soloka. Tukishajua nini taarifu ya neno al-udhur na kawaidi ambazo wanazitaja ahlul ilmi katika masala ambayo yanahusiana na udhuru wal ma'dhara, kisha tutajua ni nani mkweli kati ya Hassan Soloka na maulama ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Wanasema neno al-udhuru lughatan huwa al-hujjatu allati yu'tadharu biha. Neno al-udhuru kilugha maana yake ni hoja ambayo yu'tadharu biha, panachukuliwa udhuru kupitia hoja hiyo. Wal jam'u a'dhar, na jamu ya neno udhuru ni a'dhar. yuqalu li fi hadha al-amr udhru, li fi hadha al-amr udhru, panasema katika lugha kwamba mimi katika jambo hili nina udhuru, ay khuruju min ad-dam, khuruju min ad-dam maana yake ni kutoka nje ya dhambi.
kwa maana lile ulilofanya unatolewa kwenye ile dhambi. Na imekuja fi al-Misbah al-Munir, adhartuhu udhran min bab darbi rafa'tu anhu al-lawma fahuwa ma'dhurun ay ghayru malum. Imekuja katika al-Misbah al-Munir kisema kwamba adhartuhu udhran, kwa maana nimempa yeye udhuru min bab darbi rafa'tu anhu al-lawma, ni katika mlango sawa na kumwambia mtu kwamba nimemuondoshia yeye lawama, kwa huwa ma'dhurun ay ghayru malum, kwa maana yeye ni mwenye kupewa udhuru, asikuwa na lawama, asikuwa mwenye kulaumiwa. Kwa hiyo ndio neno hilo, ndio maana ya neno al-udhur katika lugha. Ama al-udhuru shar'an, ama neno al-udhuru kisheria, ibaratun an halatin au wasfin arid ya'tari al-mukallaf يستدعي تخفيف الحكم الشرعي أو إسقاطه أو إبداله من غير إثم. ونسمى أهل العلم kwamba neno al-udhuru au al-ma'dhara ni ibara inayozungumzia kuhusiana na halatin au wasfi, kuhusiana na hali au sifa, aridin, sifa ambayo yenye kuzuia jambo fulani, ya'tari al-mukallaf, humsibu sifa hiyo au hali hiyo humsibu mukallaf, yani mtu ambaye amekokotezwa na sharia, humsibu hiyo hali au humsibu hiyo sifa. يستدعي تخفيف الحكم الشرعي، ikimsibu yuhali huwa inalazimisha takhfif alhukm alshar'i, kuikhafifisha hukmu ya kisheria, au isqatihi, au kuiangusha, ikawa haisimami kabisa hiyo hukmu kwake yeye, au ibdalihi, au kuigeuza ile hukmu min ghairi ithmin, pasi na kupata madhambi. Na hapa pana mifano mingi ambayo wanaipigia ahlul ilmi kuhusiana na hii taarifu, lakini sisi tutaenda moja kwa moja kwenye kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Tukienda kwenye kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam kwamba yeye amepewa udhuru na ahlul ilm, yeye amepewa udhuru ya ahlul ilm juu ya kusaini yale ambayo yamo ndani yake, yani ndani ya ule wathiqa, na yaliyokuwemo ndani ya wathiqa yaliyokuwemo ndani ya wathiqa ni shari, bali unaweza kusema ni kufuru. Kwa hiyo ikiwa ni kufuru, maana yake kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alikuwa apewe hukumu ya takfir, lakini kwa sababu ya udhuru, kwa sababu ya dharura iliyompelekea kusaini mkataba ule, ile hukumu ikaondoshwa, ikafanywa isqat, ile hukumu ikafanywa isqat. Kwa kama hapa tulivyosema, imma hukumu itafanywa takhfif au itafanywa isqat au itafanywa ibdal. Kwa ile hukumu ikaondoshwa kwake yeye moja kwa moja, na ni mtu ambaye hayupo katika hiyo dhima, kwa sababu hilo ambalo amelifanya dharuratan. Wa hunaka qaida fi mas'alati al-udhr wal-ma'dhara, na kuna qaida ambayo wanaitaja al-ilm katika masala ambayo yanahusiana na al-udhr wal-ma'dhara. Wanasema ahlul ilm wa usul
ma jaza li'udhrin batala bizawalihi, ma jaza li'udhrin batala bizawalihi, jambo ambalo limejuzu kwa sababu ya udhuru hubatilika kwa kule kuondoka kwake. Kwa maana likiondoka hilo jambo na udhuru nao umebatilika. Au bil alfadh al-ukhra, au kwa matamko mengine imekuja hii kaida inasema ma jaza li'udhrin batala inda zawalihi, au ma thabata li'udhrin yazulu bizawalihi, lile ambalo limethibiti kwa udhuru basi huondoka kwa kuondoka kwake. Kwa maana likiondoka hilo jambo na udhuru nao unaondoka. Ay anna al-hukm alladhi shuri'a li'udhrin muayyan, kwamba hukumu ambayo imekewa sheria kwa udhuru maalumu, fa idha zala al-udhuru imtana'a al-hukm, udhuru ukiondoka na hukumu nayo inaondoka. وهذه القاعدة قريبة من قاعدة ما أبيح للضرورة يقدر بقدرها، أو الضرورة تقدر بقدرها. na kaida hii ipo karibu na kaida inayosema lile ambalo limehalalishwa kwa dharura hukadiriwa kwa makadirio yake, au ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, au dharura hukadiriwa kwa makadirio yake. Kwa maana kaida hii iko karibu kidogo na kaida inayosema ma jaza li'udhri batala inda zawalihi. idhan sababu al-ma'dhara fi hadhihi al-qadiyya, sababu ya kupewa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika qadhiya hii ya wathiqa, wujudu al-hawthiyyin bilqurbi min markaz al-Sheikh al-Imam wa saytaratihim ala al-manatiq al-muhitah bih. sababu ya kupewa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kadhia hii ni kwa sababu ya kule kuwepo wale mahuthi karibu na markazi ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, pamoja na ile na kule kuzingira kwao baadhi ya miji ambayo iliyozunguka Ma'bar. Sasa as'alukum su'alan ya ahla al-fitnah wal-'udwan, nakuulizeni swali enyi watu wa fitna na watu wa udwan, fahal zala hadha as-sabab hatta yataghayyara al-hukm, je sababu hii imeondoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam mpaka hiyo hukumu ibadilike, useme kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hana udhuru? فهل زال هذا السبب، je sababu hii imeondoka؟ ay wujudu al-hawthiyyin bilqurb min markaz al-Sheikh al-Imam, kuwepo kwa wale mahuthi karibu na markaz ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, je jambo hilo limeondoka mpaka hukumu ibadilike kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hana udhur؟ بل مركز معبر تحت سيطرة الحوثي الآن. hivi sasa markazi yenyewe iko chini ya control ya Houthi, yani iko chini, yani iko ndani ya serikali ya Houthi, iko ndani ya serikali ya Houthi, kwa sababu Houthi sasa hivi wamekuwa ni serikali na wana kila kitu. bal mu'dhamu wa shimalu al-Yaman ipo katika saitarati ya al-Houthi.
kwa hiyo idhan la yataghayyaru alhukm. Kwa hiyo hukumu bado haijabadilika. La yataghayyaru alhukm, hukumu haijabadilika idha lam yazula sabab, ikiwa sababu haijaondoka. Kwa ili iondoke hukumu ya udhuru, ni lazima waondoke mashia karibu na mji, au waondoke katika sehemu ya Ma'bar na ile miji ambayo wanaikontrol wale mashia. Sasa yule bwana Soloka ambaye amesema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hana udhuru, nafikiri mtakuwa ndugu zangu mmefahamu, kwa sababu yeye anaweza sifahamu, kwa sababu yeye Soloka ni kifuu tundu, kwa hiyo anaweza sifahamu. Lakini ikiwa masalafi wamefahamu hilo, fabiha wa ni'ma. Na pia hapa tumefahamu suul adab ma al-ulama aliyokuwa nayo bwana Hassan Soloka, kwa kuwashangaa maulama ambao wamempa udhuru al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Na'udhu billahi min ahli al-fitan wal-buhtan wal-dhulm wal-udwan. Nafikiri biqadri kifaya, kwa kiasi hichi kwenye majlisi hii ya 5 takuwa kimetosheleza. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. tutakuja kuendelea katika majlisi ya 6 katika kuendelea kubainisha الفتن والبهتان, وبainisha ahli الفتن والبهتان juu ya dhulma zao na udwan waliokuja nao katika kadhia hii. Wallahu waliyut tawfiq.